Mbele yenu ni Lucy Wairimo kutoka kaunti ya Kiambu, kaunti ndogo ya Juja, mtaa wa Gashororo. Nimeletea baba zawadi. Zawadi nimesema nimekuchora. Karibuni. Namshukuru Karima kwa neema jaza jaza, kwani kanipa uzima pasipo kunilipiza. Kanipa na takrima kipawa kunipokeza. Baba, picha hii yangu wewe utaipokea. Nilikaa sakafuni nikaanza kukuchora. Nikaketi sebuleni kuandaa picha bora. Kapaka rangi usoni wewe usiye mkora. Baba, picha hii yangu wewe utaipokea. Jako nimekuchora kwa adabu na heshima. Ehe, nikakudaradara kwa mapenzi yenye wema. Kapaka rangi bora Azimio ndicho chama. Baba, picha hii yangu wewe utaipokea. Picha hii ukipata siende nayo bungeni. Huko kuna omutata ataichoma motoni. Umuonyeshe Kenyatta taibusu mashavuni. Baba, picha hii yangu wewe utaipokea. Mama yangu ni Karua, tena hana madharau. Karua ametulia, atazima yetu kiu. Karua anatingua, wajakoe ya wa mabu. Baba. Baba, picha hii yangu, wewe utaipokea. Gashagwa mekutusi, minsha msamehe. Wajakoya mekutusi, minsha msamehe. Waudaku wamekutusi, naomba wasamehe. Baba, picha hii yangu, wewe utaipokea. Kaditama nimefika, naomba waniruhusu. Kukupa na wajibika, picha yenye kukusifu. Baba, picha hii yangu, wewe utaipokea. Shukran. Tutulie, please.